Ziara ya Mama Ida Odinga katika kaunti ya Meru katika sherehe iliyokuwa imeandaliwa na wanawake kutoka kanisa Kikatoliki la Meru katika uwanja wa Konsolata huko Gitoro, baada ya baadhi ya kina mama kukataa Mama Ida Odinga kuwahutubia. Juhudi za seneta wa Meru Mithika Linturi kutuliza umati uliokuwepo iliambulia patupu, kwani wanawake hao walisitiza Mama Ida kutowahutubia, badala yake kuwaruhusu viongozi wengine waliokuwepo kuwahutubia. Tusikize mgeni. Tusikize.